نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون أما بعد دوغسانغو واتكوفو إسلام leo tena insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunakutana katika darsa letu la Ramadhani katika darsa mfululizo wa masomo yetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na darsa lililopita tulizungumza kuhusiana na dalili ambazo zimefanya funga ya Ramadhani kuwa ni funga ya wajibu kwetu na leo insha Allah tutaeleza baadhi ya vigawanyo vya funga na tutaeleza pia nguzo za funga yani ibada hizi ambazo tunazozifanya ni ibada ambazo kila ibada ina nguzo zake ina sharti zake ina sharti zake na ina vitenguzi vyake vitenguzi kwa maana kwamba mambo ambayo ukiyafanya ile ibada yako unakuwa unaharibu haya tuanze moja kwa moja kuangalia vigawanyo hivi vya funga ndugu zangu watukufu wa Islamu hizi funga kuna funga za wajibu kuna funga za wajibu ambazo funga za wajibu kwanza kama hii funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni funga ya wajibu na tumeeleza katika dalili zile ambazo tumezisema katika darasa iliyopita aya ya Mwenyezi Mungu katika suratul Baqara kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun alaya na tukasoma aya nyingine shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum na hapa ndipo faman shahida minkum ash-shahra falyasum hii ndo mahallu shahid na tukaleta hadithi ya mtume ambayo iliyopokewa na ibn umar radhiyallahu anhuma بني الاسلام على خمس كمبا الاسلام هذي الاسلام umejengwa juu ya mambo matano hizi ni dalili ambazo zinatujulisha kwamba funga ya ramadhani ni funga ya lazima funga ya wajib na funga ya ramadhani ni funga ambayo iko katika wakati maalum yani iko katika wakati maalum maana yake muda wake ni muda maalum ni mwezi mmoja imma tufunge siku 29 au 30 basi siku ambayo yenye kuhesabika lakini siko funga nyingine ambazo ni funga za wajib kuna funga siyamul kafara hizi ni funga za wajib ni funga ambazo zinakuja kwa sababu hizi siyamul kafara tutakuja kuziona mbele yako mambo mtu akiyafanya katika mwezi huu wa Ramadhani itamlazimikia yeye kulipa siku ile mfano aliyoiharibu na itamlazimikia kafara sasa hii siyamul kafara tutakuja kuieleza inakuwaje haya lakini kuna siyamun nadhri hii siyamun nadhri nayo ni siyamu ambayo ni funga ambayo mtu muislamu anaiwajibisha mwenyewe katika nafsi yake mfano unaweza kusema mimi Mwenyezi Mungu akinijalia kupata kitu fulani nitafunga siku fulani au nitafunga siku tatu mfano hizi siku inakuwa ni siku yani inakuwa ni lazima wewe kufunga kwa hiyo hapa tunapata kuona kwamba funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni funga ya wajib ni funga ya lazima funga siyamul kafara ni funga ya lazima siyamun nadhri ni funga ya lazima sisi safari yetu tutagota sana katika siyamu Ramadhan na tutagota katika ile siyamul kafara kwa sababu inaingia katika hii katika huu mlango wetu wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na yale ambayo yanayonasibikiana nayo lakini katika vigawanyo vya funga kuna asiyamul mandubu kuna funga za sunna hizi ni funga zile za mtu kujitolea yani mtu unaamua kufunga hizi hizi ni funga za sunna mele vizuri kasiyamu yaumin wa iftari yaumin
kama kufunga siku na kufungua siku, yani unafunga siku ya leo, kesho unafungua. Hii ni katika sunna za manabii ambao waliotangulia, alayhi wa ala nabiyina salatu wa salam, Nabiyullahi Daud kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, alikuwa akifunga siku moja na siku nyingine anafungua. Lakini wasiyamu thalathatu ayamin min kulli shahrin, kufunga siku tatu katika kila mwezi, yani katika kila mwezi ukafunga siku tatu, na miezi ile miezi, yani tunakusudia ile miezi hijiria, miezi ya Kiislamu, kawa unafunga siku tatu na zoni sunna, na kufunga zile ayamil bidh min kulli shahrin, masiku yale meupe katika kila mwezi, kufunga sunna ile yaumu Arafa, hizi ni katika sunna, wa yaumu Ashura ni sunna, wa yaumu al-ithnain wal-khamisi, kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Juma al-Khamis, hizi nazo ni katika sunna. Lakini ziko funga nyingine katika vigawanyo, kuna funga za karaha, siyamul makruh, funga za karaha, kwani yukrahu fi baadhi al-ahwali kasiyami dahari. Katika Uislamu jamani, Uislamu ni dini ambayo imewekewa taratibu maalum. Sasa ni inakuwa karaha kufunga katika baadhi ya hali. Mfano, mtu kufunga dahari, kufunga mwaka mzima, wa huwa yasum almuslim jami'a ayyam as-sana, yani muislamu kufunga mwaka mzima, duna an yuftara fi ayi minha, yani huyu mtu kaamua kufunga mwaka na hakuna hata siku katika zile siku za mwaka akawa pengine akawa amefungua. Hii ni siyamu al-makruh. Na dalili ya ukaraha wake ni hadithi ambayo imepokewa imetolewa na Imamu Muslim katika sahihihi, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala, mtume amesema, la sama man sama al-abada. Haya ni maneno ya mtume sallallahu alayhi wa sallam, ambayo ukirejea katika sahihi Muslim utakuja utakutana na maneno haya kwamba mtume hameikataza funga hii ya mtu mwenye kufunga ile kufunga kwa kufululiza mwaka mzima wewe unafunga. Lakini pia kuna kigawanyo chengine, kuna siyamul muharram, kuna funga ambazo ni haramu. Kuna baadhi ya siku muislamu kufunga kwake ni haramu, kama Eidul Fitri, muislamu atakiwi kufunga katika idi ya fitri, yani ile idi ambayo inakuja baada ya kukamilika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku ile ya idi wewe ukasema unafunga, hapana, unapata dhambi, ni haramu. Yani jambo la haramu muislamu akilifanya anapata nini? Anapata dhambi. Lakini na ile idi ya kuchinja, ile Eidul Adha, ile idi ya kuchinja, utakiwi pia kufunga. Wa ayyamu tashriq, na masiku matatu ambayo yanafuatilia ili ile ya kuchinja. Mama Aisha radhiyallahu anha aliyasema, yani alielezea masiku yale matatu katika hadithi ambayo ukirejea katika sahihi Muslim utaipata. Akayaeleza Mama Aisha, Mwenyezi Mungu amuye radhi, ayyamu tashriq ayyamul akli wa shurbin, yale masiku ya ayyamu tashriq ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni masiku ambayo ni haramu kufunga kwa. Lakini pia ni haramu kufunga funga ya sunna ala almar'ati, kufunga mtu mwanamke kufunga funga ya sunna ni haramu, duna idhni zaujiha, pasina idhni ya mume wake. Yani ukitaka we mwanamke wa Kiislamu kufunga funga ya sunna na mumeo yupo, muombe idhni, muombe ruhusa, akupe ruhusa ufunge, akikupa ruhusa funga. Lakini ukifunga pasina ruhusa yake itakuwa umekwenda kinyume na utaratibu wa Uislamu. Lakini funga hii ya Ramadhani haihitaji nini? Haihitaji ruhusa kutoka kwa mume, kwa sababu hii ni funga ya nini? Ni funga ya lazima
kwa kila Muislamu, na wewe mwanamke unaingia katika Waislamu, kwa hiyo ni lazima kwako kufunga. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wale wenye kusikiliza maneno na kuyafuata. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie atupokelee funga zetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila aliyokuwa yaheri, Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe, na kila aliyokuwa mabaya, Mwenyezi Mungu tunamuomba tuondoshee. Mwenyezi Mungu tunamuomba asamee wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, makaburi yao yafanye kuwa ni mabustani katika mabustani ya peponi, na wala asiyafanye kuwa ni mashimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu tunamuomba tusamehe madhambi yetu. Allahumma innaka afun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wabillahi at-tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.